siku nyingine ambapo tunakutana tena. Hujambo popote ulipo, naitwa Mari Yambo. Hapo kesho tarajia vipindi vya jua kushamiri siku nzima katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, ilhali katika maeneo ya magharibi mwa nchi kutakuwa na mvua katika maeneo kadha wa kadha. Hata hivyo, siku wa leo tarajia hali ya ukavu kote nchini, isipokuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi mpo kutakuwa na mvua katika maeneo kadha. Hapa Nairobi tarajia mvua katika baadhi ya maeneo tu sawia na sehemu za kati. Hapo kesho asubuhi kutakuwa na manyunyu ya mvua na rasharasha katika maeneo ukanda pwani, hususan sehemu za Mombasa, Lamu, Kilifi itakayopisha vipindi vya jua. Hapa Nairobi hali itakuwa ni ya mawingu na baridi nyakati za asubuhi ikipisha vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa mvua nyepesi sawia na sehemu za Meru na Nyeri. Kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitakuwepo, ilhali katika sehemu za Kakamega, Kitale, maeneo ya Eldoret tarajie mvua katika maeneo machache nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vya jua. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za adhuhuri, ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za Kisumu, Kakamega, Kitale, sehemu za Kericho na viungani mwake, ambapo mvua hiyo pia itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo ya ukanda pwani, ilhali kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitang'aa. Hapa Nairobi tutaendelea na hali ya mawingu, kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache tu. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 22 hapa Nairobi, 33 katika sehemu za Garissa. Na basi kwa hayo machache na tamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Kwaheri.